Wadau, yani junior, ule kijana anajua mkono tena mbaya sana. Hmm? It's like that guy anonanga Diafro. Si uongo, na nataka tuangalie kitu, eh? First of all, tumefika hapi ndo tukafika kwa junior kupiga Sanchez. Manze junior mpiga Sanchez, vibaya sana. Tumefika wapi ndo junior akamua kupiga Sanchez, eh? So, junior hii kitu ya divorce imemusumbua. Na sasa juu anajua mkewe anaishi kwa Sanchez, imempeleka moja kwa moja hadi kwa nani? Kwa Sanchez. Nataka unipate vizuri. Tumefika pale kwa Sanchez, junior anategea msichana wenye pale kwenye mlango wa nyumba ya Sanchez. Alipata mlango umefungwa. So Sanchez and Trisha were not in. So junior ni wakati anamtegea. Kumbe Sanchez amefuata Chantel ambaye hivi sasa amebeba vitu vya Trisha. Na nataka mtazamaji unipate Trisha na Chantel wanaenda kukaa pamoja. So Trisha automatically anahama kwa Sanchez, anaenda kwa Chantel. So baada ya Trisha kufika kule upande mwingine ni wakati ambapo Sanchez pia amefika, mazee anazuazua but Trisha anamuonesha madharau. Sasa hapa ndo tunasema gogo lilokufikisha mtu mazee usilidharau, but Trisha naye amelidharau. Sasa sini Sanchez alipewa jamaa pale pa kulala wakati ambapo Trisha hakuwa na pa kulala. But right now ukiona venye kijana wenyewe anaongeleshwa, anaambiwa mazee ni nini, mimi nimetumana vitu vyangu, unataka nini hapa? First of all toka hapa, ebu potea. Na huyu ni mtu alikuwa ana cost. Tutoke hapa mtazamaji, Sanchez anarejea sasa kwake. Hmm? Anarejea kwake, ametoka kuongeleshwa vibaya na Trisha ambaye hivi sasa amedharau lile gogo. Sasa tunaenda kwa Sanchez. Anapata junior amesimama pale kwa mlango. Kijana amesimama hata ametulia na amekasirika. So the guy is like, junior is like, where is Trisha? Sanchez anamwambia, unaniuliza swali kama hili, usiniulize swali kama hiyo tena kwa maisha yangu. Eh! Nakwambia mambo yanachemka. Sanchez anamwambia kijana, usiwai jaribu tena kunuza such a question. Sinu wewe ulifukuza mkeo? Unaniuliza kama nani? And junior is like, ai, unasema nini? So wanapandishiana mori, eh? Vifua. So they are men. Wewe analeta yake, wewe analeta yake. So Sanchez anamwambia, buda, mimi nitakuchafua hapa vibaya sana. But junior is like, oh, pia unaweza, sindo? So junior ile designer amemtime Sanchez hata bado ana habari. Amemweka moja ngumi moja ya sura, kijana pale ametapaka akili, amepotea kidogo kidogo, ndiposa anarudisha fahamu. Mkono inaendelea pale serious, eh? On a serious note, there's a serious word there. After that ndo wakati ambapo Tito kumbe naye alikuwa anatokezea upande mwingine, mazee na wasport, mazee mkono ukiendelea, anakuja pale ku rescue kijana wake Sanchez. And is like, junior, na unafanya nini huko? Amengangana aka rescue. So junior, unafanya nini huku? Junior is like, nimekujia Trisha mazee. And Tito is like, nasu ulimfukuza? Junior anasema, mimi nilimfukuza, but right about now, amefanya kwamba mke wangu, Becky, haniamini. Na unajua, akisema hivi, hana habari kwamba ni kitu ambacho kinamsumbua Tito. Tito pia afurahi sana junior akisema mkewe. Akimuita Becky mkewe. So ni kitu ambacho wanazidi kuvurugana, wanavurugana. Kisha, Sanchez anajitolea mazee na mwambia, mkewe yuko kwa nani? Kwa Chantel. So, go kwa Chantel, wendo ujionea huko mambo ya hii, mambo ingine mingi mingi, kita kumaliza hapa sahi. So, junior mazaya na jitua tu kwa hiyo noma, na nivo anaenda. Lakini, kitu nikuwa nakuletea hapa ni kwamba Sanchez amepigwa ile zenmisi ya furahia. Hmm? Angepata wawili hawa wakiwa na Tito wangemusambazia ile third world war. Ni kwa vile tuju Sanchez amemuishimu. Anyway, wamepigana kidogo pale. That is episode 97. In this episode again, mwanadada Alexi asha kubali mama yake, wamekula na yesa hapa pale kwenye meza, wanalala hadi kwa nyumba moja. That is it. She finally accepted her mother. So hakuna vinyu utahepa mama yako, uta escape siku moja, utakubali. So that is it. That is episode 97. Thank you so much for watching. Thank you so much for the returning subscribers. Hayo ndio mambo, hivyo ndio mambo iko. So I expect that way, eh?